Kiraniro kia Governor wa Murang'a Mwangi wa Iria kure mwingi wa kaunti ya Murang'a gia kurugamia mwako wa thibitari ya arwaru aria mari hatikaine niyo ICU gwa kahinda ka nduko 21 nikihingite na kuria muthenya wa umuthi thibitari uyu na uria ni wa itanda 35 urikitie kurugurio. Igogona rere rigwikinyetio ni atongoria adini citiganite marigitari gatagate ka andu angi na kuria mwerekera wa thirikari wa kuiga mite mwena uri ungi uguthingatitwo na kinyi. And for us to effectively launch this, we decided that we need to commit this to God through the church. And that's why we decided that we have to bring together our local churches and also inclusive of imam, so that we can dedicate it, because I mean the doctor will treat, but it is God who heals and cures. Akiaria hede ya kuruguria thibitari uyu governor wa Murang'a Mwangi wa Iria augite thibitari uyu ugutungatira arwaru aikiro ciothe akiuga motungata ICU ne enome kuheana tuhu ihinda-ini riri bururi urang'ethanira na murimu king'uki wa COVID-19. During the corona period, for about 3 months or so, we don't know the period, we are going to provide free ICU care, free ICU service. Any patient will get into this ICU during this period will not pay even a penny. So that we can make our contribution in the light manner. Kinyari ya waki wa ICU enone rega thiririo na jira nene kwa na igukoro ili ugunimu nene kure ya doige miaka migego kam. Ni mradi ambao japokuwa kaunti zingine zimekuwa zikitumia wodi zile zile zilizokuwepo, lakini hapa tumeanzisha jambo lipya ambalo hata baada ya matatizo ya corona, ICU hii ambayo leo tunaibariki itaendelea kuwepo na itaendelea kuhudumia wananchi wa Murang'a. Na kwa kweli inaonekana kama hii ndio huu ndio mradi ambao umekuwa mkubwa na umefanyika kwa njia nzuri sana na ya kufana sana, kwa sababu katika siku 19 umekwisha kutoka kwa mwanzo hata mwisho. Na pia sio tu mradi kama miradi mingine, ni mradi ambao maelekezo yake ni kufanya matibabu yale ya hali ya juu sana. Hawairia ni oreti anyitite mikwe yumeria makiria muno hali ya mare na utaukua igoro muno wegi oligitani. I'm calling upon anybody else who would want to participate in this, the way Margaret has done from Nairobi Hospital, the way Professor Macharia has done from the Rakan Hospital, and we have very serious medics in this county. I want us to join us now that we are launching, so that we can collaborate in delivering the best and the very best for our people at the lowest cost possible. This should be the most accessible ICU in Kenya. Hadoine Hajata TV kumaka untene ya Murang'a ni Kanyoro. Wawajiro.